Asante sana Mugaka. Basi nataka kuenda upande wa Machako, simuite Senator Johnston Muthama. Tena tumpata no tena. Asante, asante. Wananchi wa Kwale, salamu zangu nataka kuwapa na niwaambie kwamba nina furaha sana kuwa hapa kama mwenyekiti wa chama cha UDA. Mashetani hakutaja mimi kama ni mwenyekiti, amesema naenda Machakos. Na kama sio kina mama hawa, mimi ningekataa kusaini certificate yake ya kusimama. La sababu mama mko, na hii ni siku yenu, na nyinyi ndio mmemzaa mwashetani, mkamzaa achani. Hata na mimi na wale wengine, Waswahili walisema ajuae uchungu wa mwana ni nani? Ni nani? Sisi wanaume kasi yetu ni kusema hawa watoto ni wangu, hawa watoto ni wangu. Lakini mtu anayesumbuka na mtoto mpaka afike kiwango changu ni mama, na hayo hiyo haina ubishi hata kidogo. Kwa hivyo tunatambua siku yenu ya leo, na niambie wanaume walioko hapa, mama ni mama. Vijana walioko hapa, mama ni mama. Unakutana na mama kibuyu mgongoni, kuni mbele, mtoto pembeni, mama ndiye atapiga, mama ndiye atatengenezea mzee kitanda. Hata mzee akishindwa na usingizi, akianza kulia, mtoto akinyonyeshwa, hata mzee ananyonyeshwa, usingizi napatikana. Kwa hivyo kazi yenu haina kipimo. Tunaitambua, na ndio ninawaambia safari hii huyu mama hachani, msiachane na yeye. Muandamane na mama, anyonyeshe watoto na wanaume wote, kila mtu alale salama. Unajua sisi wanaume tunaweza kwenda baa kunywa pombe, mtoto akiwa hana karatasi, hana kitabu ya kwenda shule. Kweli si kweli? Sisi tunaenda kuchoma nyama na kukula watoto na mama wakiwa nyumbani. Lakini mimi nasema walae na mtume. Ni ngumu sana uone mama akienda kunywa pombe kama mtoto ana kalamu ya kuandika shuleni. Ni kweli si kweli? Na mama akiuza kuku wake, yale mapato mengi naenda ndani ya nyumba. Sisi tukipata hiyo pesa, kama sio kurukaruka, ni kuleta kasheshe ndani ya nyumba. Kwa hivyo Mungu amesema mkae imara, na sasa ametuonyesha. Nilikuwa na achani hapa nikiongea na yeye, nikamwambia kama mwenyekiti wa UDA, kama kuna kiti moja tumehesabu katika Kenya, kura kama ni kesho, kiti cha kwanza kuingia cha ungavana Kenya mzima kitakuwa cha mama achani. Amuachani? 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 Sasa achani mkimchakua, mkimweka bwana mwashetani, mkiweka bwana tayari, mkiweka bwana tandasa, mkiweka mtoto wangu Faiso ambaye ndiye mtoto wa kwanza wa UDA. Arafu mkose kuweka kura ya juu, au watakuwa wanakimbia mbio za sakafuni na watafika ulingoni na wataweza kuendelea. Ukingoni watafika na wataanguka. Kwa hivyo nataka niwape maono ya kuenda mbele, kwa sababu nyinyi ndio mnazaa. Mimi niwaambie shida ya Kenya yetu, hatujawahi kuchakua mtoto wa maskini ambaye amelelewa umaskini, alikula unga ya muogo, amelala bila chakula, amekula majani ya porini bila chakula. Ni safari hii sasa Mungu ametupatia huyu kijana mwanaume ambaye amelelewa na amezaliwa na mama wa kawaida, akalelewa katika maisha ya kawaida,
Na sasa ndio anataka kuchukua serikali ili amjali maskini wa mwisho, na huyo si mwingine ni mheshimiwa William Samoei. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba tutaenda mbele? Wananchi niwaambie, nyinyi hapa Kwale mnahesabiwa kama watu ambao wanapewa kinachotakikana kupeanwa. Lakini sio kile mnapenda. Lakini chini ya uongozi wa mheshimiwa Ruto, nyinyi mtapewa ile mnastahili kubewa, kwa sababu anasema tuende chini, tuanze uchumi wetu chini, tuangalie mama wa chini, tuangalie kijana wa chini, tuangalie mwana boda boda, ndio tuseme. Hiyo ndio mnasikia kisungu tunasema bottom. Hapo ndio maisha inaanzia. Na sasa mashindano ni ya watu wawili. Na hii ndio ujumbe nataka kuwapa, mkienda nyumbani msungumze. Mashindano ni ya watu wangapi? Wawili. Hapa kuna mmoja ambaye ni mcha Mungu, anaelewa na maskini, anaheshimu dini zote. Huyu anaitwa mheshimiwa William Samoei Ruto. Upande wa kushoto kuna mzee amesimama mara nne. Hii ni mara ya tano. Na yeye amjui Mungu, aogopi Mungu, amchi Mungu, ni mkosa dini. Nitoboe ni stoboe. Unasikia juicy? Wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo, wewe sijui ni dini gani. Juzi huyo mzee simama akasema eti mvua ikinyesha ni Mungu anakojoa. Wananchi niwaulize, Ikulu ni pahali patakatifu, ni pahali panaheshimiwa Mungu, ni pahali panatengenezwa sheria na kuwekewa sign za kuamua nchi inaenda wapi. Hapo ni pahali ya kupeleka mtu anasema Mungu anakojoa. Kama huyo mtu aheshimu Mungu, wewe atakuheshimu? Bibi yake juzi akasema wakichukua serikali yale makanisa ndokondoko watafunga iishe, haitaweza kuendelea tena. Tuko pamoja nyinyi? Niwaulize, huyo ni mtu wa kwenda Ikulu? Huyu ni mtu wa kupewa madaraka? Mimi nilikaa na yeye, nilimsaidia, nilikuwa hapa na yeye, nikakundua huyu bwana amjui Mungu. Kwa hivyo nikasema mimi siwezi kutembea na mkosa dini, lazima niandamane na mtu kama sio Muislamu ni Mkristo, kama sio kati ya hao yeye ni Hindu au yeye ni hii, lakini mkosa dini ana kwao na hawezi kukupeleka pale. Huyu mzee mwaka 1000 na msikize mbirandamu anasahau, mwaka 1982 alijaribu kuangusha serikali ya mheshimiwa Moi. Ni kweli si kweli? Mwaka 2007 akakataa ushindi wa Kibaki, akaenda barabarani baka akangoa reli kule Kibera Nairobi. Ni kweli si kweli? 2013 si alisimama akasema Uhuru akushinda, akatuongoza tukaenda barabarani na yeye, tukaandamana, tukaleta kasheshe katika inchi. Ni kweli si kweli? 2017 juzi tu akatupeleka kwa barabara tukiandamana, akaenda kula na Uhuru, na ametuacha akituambia Uhuru ni mbaya. Yeye akapita mlango wa nyuma akaenda kupata maaguli yake ambayo alikuwa akikula, akisema nipe mimi, hii ni yangu, na itakaobaki ni ya wale wako huko. Huyu mzee anafikiri sisi hatuwezi kutofautisha nywele na nyasi. Mimi nakwambia Raila, nimwambie nisimwambie? Mimi nakwambia Raila, zikiwa huku sina majina, lakini bado ni nywe. Zikiteremka zikija huku
sina majina yake. Lakini bado ni nini? Haya teremka kifuani. Na uwezekezeke huku. Zina majina. Lakini mwisho ni nini? Sikisha teremka. Sikisha teremka. Sina majina. Lakini bado ni nyinyi? Bado ni nini? Raila atakwambia hata uite za kichwa, za kifuani au kwa za zile za kwenye miinuko, bado tunakujua wewe ndiye baba wa fujo katika taifa letu la Kenya. Na kamwe nimwambie kamwe hatutakupikia kura ulete usumbufu na faragano katika nchi yetu ya Kenya. Safari hii tunasema hivi, nikisema hazimio, maana yeye anazimia, munasema nyumbani. Nikisema Uhuru, munasema wapi? Nikisema Raila, munasema wapi? Haya tuanze, na mzungumzi asikie. Hazimio! Hazimio! Uhuru! Uhuru! Raila! Raila! Wananchi, tarehe 9 mwezi wa 8 muamke kuamka, nderemo na vivijo zichapwe asubuhi ili wananchi waamke, tuamue Kenya yetu ya kesho ya maskini itakuwa mikononi mwa nani. Tukichagua huyu mzee analala, na Uhuru anasema ati naibu wake, naibu wa Raila, Uhuru ndiye atapeana. Maana anajua huyu Azimio akienda ikulu anaenda kuzimia. Ule naibu wa Raila aliyeletwa na Uhuru ndiye anachota mali kupelekea Uhuru kulingana na mipango yao. Ni kweli si kweli? Hebu niwaulize. Yaani Kenya hii, hapana. Yaani Kenya hii mnataka kuniambia hakuna mama mwingine anaweza kutaa rais wetu wa Kenya? Na nyinyi wanaume niwaulize. Yaani hatuwezi kupanda juu ya kitanda na kufanya kazi kutoa rais kutoka hapa Kwale. Tunaweza tuwezi? Wale wananiambia tunaweza wanionyeshe na mkono. Hata kina mama mnionyeshe. Sasa msisahau Raila Mkosa Dini. Raila baba wa furugu. Nimesikia juzi akisema atipa baba care. Baba care atatoa madawa. Baba care. Hapana, baba fujo. Baba nini? Baba nini? Kina mama, nataka kuwaacha na mkutano wote, na niwaambie mimi najihisi Mkenya, najihisi kwamba nimesaliwa na mama, ninampenda, ninamheshimu na ninaheshimu kila mwanamke. Na wale watu walisurudisha ule mwanamke, Wetangula alisema na Kisungu, mimi nataka niseme na Kiswahili. Watu fulani Nairobi wamekamata mwanamke, wakamsurudisha. Mimi namwambia mtiambaye, kwa heshima ya Mungu aliyetuumba, kwa heshima ya wanawake ambao wanabadilisha maisha yao kutuzaa sisi, usicheze na hiyo jambo. Hawa kina mama wa Kenya wote wanataka kusikia au maharamia wanaume wamechukuliwa hatua ambayo inastahili na wamepewa hukumu ile wanastahili kupewa. Hawa mtaki yenu heshimiwe nyinyi? Mnataka yenu heshimiwe? Haya, sasa nataka nione kura ya mheshimiwa Ruto. Nataka kuiona. Kura ya hasla. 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 Harambe. Kenya kwanza. Harambe. Haya, Kenya kwanza. Kazi ni kazi. Kenya kwanza. Haya, kazi ni kazi. Pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Mungu awajalie, awabariki, na tuonane tena. Asanteni. Asante.